Don't touch my hair. When it's the feelings I wear, don't touch my soul. Will you marry me? Shindwe, siwezi pikia mtu makoti mimi, siwezi. Kwanza nyan. Hello? Hello? Madam twende, sija kwanza dago. Niko kwa kelele, please nipikie baadaye. Eh. You want something better. Something better than khakis. Kwetu wangu. Ah! Nakupenda. Mm.